muda huu nimesimama. Nimesimama kama katibu wa UWT kata ya Mkwembe. Uongozi wangu utakoma pale nitakapokabidhi madaraka haya, ambapo baraza hili ndio litapendekeza. Mpaka sasa hivi ni katibu wa UWT kata ya Mkwembe, na nimepewa hii maiki kwa ajili ya kufanya utambulisho. Kwanza kabisa, ndugu mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, unaoona mbele yako ni wanachama wenye viti, makatibu, wajumbe wawili wa mkutano mkuu ambao wanampigia kura mwenyekiti, wote wako hapa leo. Unaona mbele yako hawa ni viongozi wa UWT wa kata ya Mkwembe. Tukisema viongozi wa Mkwembe UWT ndio hawa. Basi niendelee na utambulisho. Ndugu mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, naanza kutambulisha kamati yangu ya utekelezaji. Nina wajumbe wa kamati ya utekelezaji wanne, lakini pia nina sekretarieti yangu, lakini pia nina baraza mmoja. Kwa hiyo watasimama mmoja mmoja watajitambulisha. Karibu. Mwenyekiti wangu wa UWT kata ya Mkwembe, nyosha mkono wapungie, badani itakukaribisha. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, hiki ni kikao cha baraza cha dharura. Kikao cha baraza cha dharura kwa sababu ni kikao cha kufanya ukainishaji, kumtoa mjumbe mmoja miongoni mwetu akawe katibu kaimu wa UWT kata ya Mkwembe. Lakini ni sababu moja tu ambayo leo imetufanya tufanye haya tunayotaka kuyafanya, ni kwa sababu katibu wa UWT wa kata hii amepewa nafasi kwenye kukaimu UWT wilaya ya Ubungo kama katibu. Kwa hivyo ndio maana tunasema hiki ni kikao cha dharura cha baraza. Na kikao hiki kina ratiba kama ilivyo vikao vingine. Lakini ndani ya baraza hili, ndugu mgeni rasmi, kutakuwa na semina fupi sana. Kutakuwa kuna semina fupi, tuna walimu kama watatu hivi. Watatuambia mawili matatu, lakini hata wewe utakuwa mmoja wao wa kuambia neno wa mama hawa ili wapone, ili wajue namna gani wanafanya kazi yao na watekeleze majukumu yao vyema. Kwa hivyo kikao hiki kina ajenda kuu mbili tu. Hayo mambo mengine
yatakuwa tu ya ziada. Basi kwa kusema hayo, mimi naomba nimkaribishe mwenyekiti wa UWT kata ya Kwembe ili aweze kukukaribisha wewe, lakini pia kukaribisha wageni ambao tunao ndani ya baraza. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu, muumba wa yote, ambaye ametufikisha siku ya leo. Kama alivyosema katibu wangu, ili ni baraza la dharura. Ni baraza la dharura kwa ajili ya kumkaribisha katibu wetu, na pia tutakuwa na semina fupi. Na baada ya semina, tutakuwa na jambo letu wa mama. Huu ni mwezi wetu, ni mwezi wa wanawake. Kwa hiyo kama mwenyekiti wenu, nimeamua ni watoe kidogo auti, mkaenjoy, mkaburudike, mjisikie huko. Sisi mwoye. Oi. Napenda kumshukuru mwenyekiti wetu kufika mahali hapa. Kipekee kabisa, napenda nimsimamishe mwenyekiti wa UWT wa kata ya Kibamba. Karibu wapungie mkono, wajumbe na wasalimie. Kina mama safi? Safi. Sisi mhoye. Hoye. UWT? Kina mama. Asante. Napenda nimtambulishe na mgeni wetu ambaye ni katibu wetu, katibu bingwa kabisa wa kata ya Kibamba, dadangu yeye, karibu sana. Kina mama safi. Safi. Wewe safi. Safi. Naitwa Roda Charles, ni katibu wa UWT kata ya Kibamba. Hongereni sana kwa baraza lenu. Napenda nimkaribishe na dadangu Pili Mustafa, mwenyekiti wetu mstaafu. Kwa upendo mkubwa alisema hata tuwacha. Kwa hiyo amekuja hapa na naomba simame awasalimie. Kwembe oye. Oye. Kina mama oye. Oye. Mwenyekiti wa wilaya Samina Patrick Mchegeleza aliyekuwa katibu wetu, nadhani leo tutapata katibu mwingine ambaye atakaimu. Kwa kweli tumbariki Mungu Kwembe, tuseme Kwembe tumepata upendeleo. Yaani hilo tuna kila sababu ya kufurahia. Na hii yote inatokana na kazi. Jamani, kazi zinajibu. Ukijituma, ukitumika. Ukiwa kwenye Chama cha Mapinduzi, unatakiwa ujitoe. Yeye amejitoa na ameonekana. Sisi moyo. Kiukweli ya Sinta haangalii jua wala mvua. Yeye ni matkapas. Yupo kila mahali, ni buludoza la Kwembe. Sisi moyo. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya ile nafasi, lakini naomba maombi yenu yazidi kuendelea. Ikimpendeza Mungu na viongozi wakiona nafasi hii, basi kwa kweli akiendelea, sisi tutambariki Mungu. Hiyo yote ni makusudi ya kuwa baraza hili rasmi. Mpaka tumejisahau kaambia maneno mengi. Yesu la mama, kazi endelee. UWT mara. Yesu la mama, kazi endelee. Kwembe oye. Oye. Safi. Safi. Unaweza. Unaweza. Napenda kumkaribisha katibu wetu, mpendwa wetu, mtoto wetu, hodari na mahiri. Katibu wa UWT ambaye anakaimu wilaya ya Ubungo. Karibu sana katibu. CCM oye! Oye! Jamani, kama mlivyokwisha tambulishwa, mimi ndiye kaimu, ninayekaimu UWT wilaya ya Ubungo. Sasa nimesimama kama katibu wa UWT wa wilaya ya Ubungo. Nimkaribishe mwenyekiti wangu niliyeambatana naye wa UWT wilaya ya Ubungo, dada Samina Patrick Mashauri, ili aweze kuwasalimia, lakini pia kusema nani siku hii ya leo. Na yeye ndio mgeni wetu rasmi, mwenyekiti wetu wa UWT, mwenyekiti bingwa kabisa
naomba usimame sasa uwasalimie wana kwenye viongozi. Sisi oye! Sasa nyinyi mkipoza. Asante na shukuru sana. Mwenyekiti wa UWT kata ya Kwembe, kaimu katibu wa UWT wilaya ya Ubungo, kamati ya utekelezaji ya UWT kata ya Kwembe, wageni wetu ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa UWT dada yangu Pili Ramadhani Mustafa, mwenyekiti wa UWT kata ya Kibamba dada Johari, pamoja na katibu bingwa kabisa yeye. Waheshimiwa watu wa semina wetu, wajumbe wa baraza hili la UWT kata ya Kwembe, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na uzima kukutana siku hii ya leo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, si kwa uwezo wetu bali ni kwa uwezo wake yeye. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumpa pole dada yangu wa tawi la Njeteni. Taarifa zako nilipata, nilikwisha ongea na mwenyekiti na nilipanga kuja nyumbani, lakini tulikuombea. Naona na Mungu amepokea maombi yetu, tunazidi kukuweka mikononi mwake. Uendelee kuwa na afya njema, lakini tutakuwa pamoja na wewe, tutakuja kukusalimia na kujua namna gani ya kuweza kukusaidia. CCM oye! Oye! Wajumbe wa baraza na wageni waalikwa, nashukuru sana kwa nafasi hii kwa mgeni kwenye siku hii ya leo, baraza maalum, baraza la dharura, pamoja na kupata semina elekezi. Ni jambo zuri na la manufaa. Na pia mimi kwa nafasi yangu ya mwenyekiti bado tutahitaji semina. Mnaona hapa kuna mambo kidogo yanagonga. Hatujui protokali, hatujui baadhi ya vitu, au pengine tunajua tumesahau. Kwa hiyo natakiwa tupate semina za mara kwa mara. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato, bado tuko tumeandaa ziara, tutashuka kwenye kata kushukuru na kufanya mambo mengine, lakini pia tutapata kupewa semina kujua wajibu wetu, majukumu yetu, kujua protokoli, kujua taratibu, ili na wakati mwingine tukipata ugeni mkubwa wajue kweli Ubungo UWT tumekuiva. CCM oye! Oye! UWT moto! Moto! Kina mama oye! Oye! Lakini pia si jambo la kusema hatujui. Ni kweli hatujui, kwa sababu wengine nafasi zetu hizi ni mpya. Kuna wenyeviti na makatibu na wajumbe wa halmashauri kuu ni wapya, si ndio jamani? Kwa lazima tupate semina, tujue wajibu, tujue taratibu, tujue mipaka ya kazi zetu. Kwa nashukuru na kushukuru sana mwenyekiti wa UWT kata ya Kwembe kwa kunialika, lakini pia nakupongeza wewe na kamati yako ya utekelezaji kwa kuandaa jambo hili kubwa muhimu ambalo kata nyingine hawajafanya. CCM oye! Oye! Kwembe oye! Oye! Kwa nuna Kwembe na Kwembe ni moto, mnaenda kwa spidi ya hali ya juu. Mungu awabariki, muendelee hivyo. Amina. Lakini pia mumpe mshirikiano kaimu katibu ambaye anakaribishwa leo, mkafanye naye kazi. Lakini pia muendelee kumwombea dada Yasinta. Nimeona uchapakazi wake, nikaona nanifaa ili nifanye naye kazi. Tunajua muda mrefu hatuna katibu. Tokea mwaka jana mwezi wa tisa katibu wetu alipandishwa daraja kutoka kuwa katibu wa UWT wa wilaya, amekwenda kuwa katibu wa mkoa wa UWT mkoa wa Mtwara. CCM oye! Kwa hiyo muone jinsi gani CCM ina macho. Kwa hiyo ukifanya kazi vizuri unaonekana. Kwa mimi kwa macho yangu nimemwona Yasinta, nikaona nimpandishe kuja wilaya, lakini tunamwombea afanye kazi vizuri ili macho ya viongozi wetu wajue, wamuone. Basi na yeye ikiwezekana, ukiwapendeza, wampatie nafasi ya moja kwa moja kwenye Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Kwa tuendelee kuwekeana maombi na nyinyi mlioko kwenye matawi mkafanye kazi kwa uweledi wa hali ya juu. Tumeomba hizi nafasi kwa kutaka sisi wenyewe. Hakuna mtu alilazimisha jamani. Kila mtu alivyosikia tangazo linatoka la viongozi wa IWT alienda mwenyewe akachukua, akajaza, uchaguzi ulifanyika. Wanawake walimwamini wakampa hiyo nafasi. Kwa hiyo tukatendee haki nafasi zetu. Kuna watu wamechukua fomu, wamepata uongozi, wanasubiri uchaguzi. Lakini kwa uongozi wangu mimi sitokubali. Hutotimiza majukumu yako, tutakuomba ukae pembeni, tutatafuta uchaguzi mwingine, tutatafuta watu wengine wachaguliwe, tuendane na kasi ya mama. CCM oye! Mama Samia oye! Mama anafanya kazi vizuri kuliko mwanamke mwenzetu. Uongo kweli? Lazima sisi wanawake tuonekane na sisi tunafanya kazi, tunamuunga mkono kumpambania mwanamke mwenzetu. Sasa kama umechukua fomu, umejaza, umepigiwa kura, umekuwa kiongozi, unaitwa kwenye vikao, hauhudhurii. Kuna matukio mengi yanafanyika IWT ngazi ya mkuu wa wilaya, hautokee. Ukiitwa kwenye vikao hauji. Sasa halini kukuweka kwenye nafasi eti jamani? Sisi tutachukua maamuzi, tutashuka, tutakuita kwenye vikao, tukiona uendani na kasi zetu, tukiona uendani na juhudi zetu, tunakuweka pembeni. Uzuri kwenye kitu yenyewe mmeambia kijana, kwa nataka kukimbizana, nendani na kasi ya mama. CCM oye! Kina mama oye! Kwa ndugu zangu, tutumize wajibu wetu kama viongozi. Tufanye vikao, kwa sababu uhai wa jumuiya na uhai wa chama ni vikao. Tufanye vikao. Tukiwa na matukio, sasa hivi tunaenda kwa spidi. Kila kata, mwenyekiti, tumeanza kwenye ile ziara mwenyekiti wa IWT taifa. Kwembe mekuja wachache kwa kweli. Kwa naomba mkae kwenye vikao, msisitizane, mweleweshane umuhimu wa matukio na umuhimu wa vikao. Matukio ni watu na watu ndio sisi. Watu wanaandaa matukio, watu watuonekane. Ubungo tunaonekana hatuna mwamko. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wa Kwembe tuwe na mwitikio, japo ndio ni mbali, lakini mbali na wapi? Kuna kikao kama hiki tumefanya hapa Kwembe, wanakuja watu wawili, kuna tawi na mpakani, mpaka sasa hivi wako sifuri, hamna aliyefika na hakuna taarifa yoyote. Au kaimu katibu na taarifa yoyote? Katibu tu ameniambia yeye anaudhuru na umwe. Na mmepata mwaliko kila tawi watu watano, lakini hata mmoja sasa hivi hajafika. Kwa hiyo kaimu katibu na kuomba ulifuatilie ili tawi na viongozi utupe majibu. Nikija kwenye ziara nijue kwa nini leo hawajafika. Ukimtoa katibu ambaye ametoa uhuru, lakini wajumbe wanne hatujawaona kwa sasa hivi, na pia hawana taarifa yoyote. Ndugu zangu akina mama, tuko kwenye mwezi wa wanawake, mwezi wa kina mama, mwezi wa kujidai. Kina baba oye! Kina mama mna hata vigelegele, amnipigia hata makofi. Yaani mkiwa pole hivyo na mimi mnanichosha, mtaomba kukabidhi maiki sasa hivi. Lakini mkiwa na mavibe na mimi mnalipa mzuka akuzidi kuongea, sasa mtakosa mambo mazuri. Au hamtaki mambo mazuri? Lakini nimepewa nafasi hii kufungua semina ya Kwembe. Nikaona si njema kufungua semina bila kuongea mambo machache. Mwezi wetu huwa kina mama, tuliadhimisha siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3 kimkoa, lakini kiwilaya tuliadhimisha siku ya tarehe 3 pale halmashauri. Waliokuwepo ongeleni sana. Kauli mbiu ilikuwa ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa na maendeleo ya kijinsia. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maendeleo na mabadiliko ya teknolojia, tutumie basi mitandao yetu vizuri katika kuleta maendeleo. Tutumie mitandao kwenye kusambaza biashara zetu, tutumie mitandao kwenye kuelezea shughuli zetu za ujasiriamali tunazofanya. Basi tutumie mitandao na teknolojia kuwalea watoto wetu vizuri. Tunajua tuko katika kipindi kigumu, watoto wetu wako katika hali ngumu, wanalawitiwa, wanabakwa, wanafanyiwa vitendo vibaya. Kwa hiyo tukatoke mstari wa mbele kukemea vitendo hivi,
tutoke mstari wa mbele kuwalinda watoto wetu, lakini pia kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kama ni Muislamu aende msikitini, kama ni Mkristo aende kanisani. Mtoto akipata elimu ya kanisani ya msikitini, elimu ya Mungu, akaijua akamuogopa Mungu, kuna baadhi ya vitu tutaepuka jamani, kila mama sio. Lakini sisi wa mama tuache kuwadhulumu waume zetu, kuwanyanyasa waume zetu. Tunakuwa tuko bize katika kutafuta riziki, katika vikoba, katika kausha damu, kwenye asa, tunasahau wajibu wetu kama mama kwenye malezi. Kwa sababu majukumu yetu ya udabuti yanatueleza hapa majukumu ya yuti ya mwanachama wa UWT yanatueleza. Kwamba UWT ni chombo cha kulinda, kukuza na kuendeleza heshima iliyojengwa kwenye msingi wa usawa kwa taifa zima, kuanzia kwa watoto wa taifa hili. Kwa hiyo basi, tuwalinde watoto wetu, tuwape maadili mema, tulinde familia zetu, tuwatunze wanaume zetu ili wasiwe na tamaa. Kwa sababu mwingine anapata mume wake, nipe kwanza hela ya kikombe, mimi mpaka nipate hela ya shopping. Sasa tunawatia kwenye matatanio, wanaenda kufanya vibaya watoto wetu. Kwa hiyo tuwaombee waume zetu, tuwalinde, tuwatunze na tuwapende. Lakini mama wenzangu, pia napenda kuelezea kwenye suala la msingi kabisa la masuala ya mikopo. Tuna mikopo kwenye halmashauri 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kina mama, tujiunde vikundi, tujisajili online, tuombe mikopo. Sasa hivi tuko kidijitali, lazima tujiunge kwenye mfumo ili tuweze kupata mikopo. Ni vikundi vingapi ambavyo vimepata mikopo? Kuna watu wanafaika, walionufaika na mikopo, mikono kidogo. Kwa kwenye baraza hili ni watu wawili watatu mmerejesha mkopo mliopewa, mmemaliza. Basi mjitahidi mmalize kwa wakati ili na wengine wapate kukopa, ili mzunguko uendelee vizuri. Lakini kuna wengine wanakopa wanaenda kuchezea ngoma watoto, mwingine anakopa na shughuli ya shoga yake anaenda kumtunza. Kwa kweli kama mama, tutaendelea, tunataka mabadiliko na usawa wa kijinsia na kuvuka nafasi moja kwenda nyingine. Tunajua kina mama sasa hivi wengi ni wachakarikaji, tunalea familia, namna hiyo tutalea familia jamani. Basi tuliokopa turudishe, ili na wengine wapate kukopa, na ukikopa mkopo ufanyie kazi. Kama msingi wako ulikuwa mdogo, upate kuongezeka, upate. Kuna wengine walianza kidogo, saa hizi wako mkopo mpaka karibu milioni 100. Na mama Samia ametoa fursa nyingine, kuna mkopo mwingine umetolewa, sio tena lazima watu watano, naweza mkawa watatu au kawa mmoja, lakini uwe na kijiwanda kidogo au biashara kubwa kidogo ambayo inaweza kukuongezea mtaji. Unaweza kukopa kuanzia milioni 50 mpaka milioni 100. Kwa kile mama zangu, tutumie hii fursa, tujiunge kwenye vikundi, tufungue mradi mkubwa, tuandike maombi yetu, wakaguzi waje wakagua, waone kweli unastahili mkopo kuongezewa ili kuutanua wigo. Kama ulikuwa unazalisha batiki 100, sasa uzalishe batiki 1000. CCM oye! Kina mama oye! Serikali yetu ya Mama Samia inatupenda jamani. Serikali yetu sisi imetoa mikopo maalum, walijua kina mama vijana watu wenye ulemavu wanaohitaji. Kwa hiyo tunaomba tutumie fursa, tukafanye kazi, tuombe mikopo, tufanye ujasiriamali. CCM oye! Oye! Lakini pia napenda kuwashauri jambo lingine, viongozi wangu wa UWT kata hii, kwenye jambo kama hili kubwa, wakati mwingine muwaalike na viongozi wa chama, kwa sababu sisi ni mabawa ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio baba yetu. Kuna wings pembeni za sisi ambazo ni jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi na sisi umoja wa wanawake.
lakini baba yetu ni nani? Ni sisi. Kwa hiyo nataka sisi mkate wa Kwembe wajue leo WT Kwembe wamefanya kitu gani. Je, kuna changamoto gani ili tuweze kuwasaidia? Kwa hiyo nitaomba ushirikiano na mahusiano mazuri ya UWT pamoja na Chama cha Mapinduzi. Sisi hapa tunategemea sana kuna mama. Mkufunzi atakuja kuelezea namna gani Chama cha Mapinduzi kinategemea kuna mama. Inategemea kwa uchaguzi, inategemea kwa familia, inategemea kwa masuala mengi ya kifamilia na kitaifa kwa ujumla. Ukimwelimisha mama, ukimwezesha mama, umwezesha familia, umwezesha jamii. Uongo kweli? Lakini pia tuchukue nafasi hii kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya, kwa mambo mazuri anayofanya. Kwenye kata hii ameleta miradi mingi, Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani wanaisimamia vyema. Kwa hiyo tuendelee kumpa moyo, kumsapoti na kusemea yale mazuri yote aliyofanya na Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mwana mama hodari shupavu Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Kina mama oye! Oye! Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupa nafasi wanawake kwenye vyombo vingi vya vikubwa vya maamuzi. Amechagua madisi wengi kina mama. Amechagua marasi wengi kina mama. Amechagua mawaziri. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kina mama. Tutembee kwa mbele, tuone kina mama tukipata nafasi tunaweza, na kina mama kwa kweli tukipata nafasi tunaitumia vizuri. Uongo kweli? Wakina mama kwanza ni waongo. Wakina mama ni wachapakazi. Wakina mama tuna uzalendo. Tukipata nafasi tunaitumia. Kwa nini wenzangu wanawake wenzangu na mimi pia tuliokuwa zamani ya kuongoza wanawake zetu, tutoke tukafanye kazi zenye kuonekana, tuonekane kwa kina mama. Tukipewa nafasi tunaitumia vizuri, tunaitekeleza kwa kiwango kikubwa kabisa. Lakini la mwisho, nawashukuru sana kwa mwaliko huu. Mngeza kumwalika mtu mwingine, mngeza kualika viongozi wa chama, mngeza kumwalika hata katibu peke yake kwa katibu, lakini kaona tuna mwenyekiti, basi mnitumie, mnipe taarifa, mnialike kwa mambo yote wakati wote. Niliomba kazi, nikasema nitafanya kazi usiku na mchana, tutashirikiana. Kwa hiyo mnialike, nitakapokuwa na nafasi nitakuja. Na tunaanza ziara, tuwahimize wakina mama wengi washiriki kwenye hizo ziara, tujue changamoto, lakini kwa hivyo tupate jeshi lililokamilika, jeshi lenye nguvu, jeshi kubwa la kina mama na kina baba pia, ili tuende kutoboa kwa chaguzi zetu. Hatuwezi kusema tunashinda bila kuwa na wanachama wengi. CCM oye! Oye! Baada ya kusema haya machache, ndugu zangu, wanawake wenzangu na wageni waalikwa, napenda kuchukua nafasi hii kusema semina yetu hii rasmi. Lakini dhumuni la uwepo wetu kama UWT ni jumuiya ya chama ambayo lengo na madhumuni ni kuhakikisha CCM inashinda katika nafasi zote ambazo tunakuwa tunatuania katika kuingia kwenye dola, kwa maana serikali za mitaa, halafu tunakwenda kwenye udiwani, tunakwenda kwenye ubunge, na tunakwenda kwenye urais. Hivyo kwa jumuiya yetu tunahitaji mwenyekiti aliyepatikana, katibu na mwenezi. Mwenezi sijakosea, yule mwenezi ndio mtume wa halmashauri kuu, yule ndio mwenezi wetu, yule ndio mwenezi wetu, yule kama ni maiti mpango na nini, yule anatakiwa mkaribishe katibu, na katibu kazi yake yeye ndio mratibu wa shughuli zote. Sasa yeye ndio anapika na maliza kwa kila kitu, na kila mtu ameomba nafasi anayoiweza, si ndio? Tunatakiwa kuonyeshana upendo na kuvumiliana. Hakuna anayejua, yawezekana huyu kamkuta miongoni mwetu mwenyekiti yeye ni mzoefu au katibu ni mzoefu, lakini mmoja wetu akawa au wawili wakawa ni wageni. Tunatakiwa
kuelimishana kwa taratibu na kwa uaminifu mkubwa, lakini kwa kuheshimiana sana, si kwa kudharauiana. Kwa hiyo mwenyekiti ataheshimiwa kama mwenyekiti. Mwenyekiti yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za jumuiya katika eneo husika. Kwa maana kama ni kata, kama ni tawi, mimi hapa naongelea ngazi ya kata na ngazi ya tawi. Siongelee ngazi ya wilaya, mheshimiwa mgeni rasmi. Naongelea kwa ngazi ya kata na kwa ngazi ya matawi. Kwa hiyo tunahitaji katibu, mwenyekiti na yule mjumbe wa halmashauri kuu, hawa watu kushikamana pamoja na kamati yao ya utekelezaji, tabia, mwenendo wao. Kina mama oye! Oye! Asante na shukuru lakini...